dai. Vieni. Quel muro tu quale tiene anche? Quel muro quale tiene anche? Tu magari zimeanguka lakini kuna zingine zilianguka jana zikavutwa. So hizi ziko hapa ndio tunaogoja tuwezi guza unless itolee gas ndio tuweze kuzitoa kwa sababu ya spark. Kwa sababu kwa for example ukivuta ile iko pande ile italeta spark. Na hiyo spark inaweza fanya hii tanka ichomeke. So ndio sababu tuko hapa. Tumekaa tangu saa hii. Lakini tutavumilia kwa sababu sisi ni wa Kenya. Watu wa kuvumilia. How frequent